Nikakosa hata senti, nikawa najificha. Gari ndogo hadi benzi zikawa zanipita. Naomba nisipaniki wewe, nipate kiwewe. Oh, naomba nisipaniki wewe, nipate kiwewe. Oh. Sitaji details, neza draw conclusions, juskini rangi ya penzeli. The truth will come back to the surface, jijiki documentary arkeli. Yule una daisi mrembo si, story uchencha kiambia nguo kwa heri. Ni ite moral but, mistari kwa verse inabonga ukweli. Humility word ya kizungu, maskini ndia najua proper spelling. Sidani kama mzungu aliwa imagine, mwafrika neza balance by scale. Kani poetry, a black prophet aliweza kukompea nyoka na reli. Mzungu arudi Ulaya, mwafrika pate uru. Aliyesema hivyo alikuwa laya, kipofu ameona nuru. Matajiri ume catch fire, maskini anapiga nduru. Hard working raia, analipwa doza njugu. Inabidi akafunge, design life ime harden. Friday na Monday, hana nguvu ya kuimba hata the national anthem. Ni nchi inaongozwa na mustahiki mea. Ati nitoe hongo, and at least ni smell oxygen in the air. Na venye tuko so expectant, utadhani boli anerea. Mkristo ana hope for change, mbegu za pasizi kimea. Utadhani sisi masonko, design life imetupa reality checks. Hatuwezi kuwa deliver data na maombi. Sisi ni package bila address. Sadaka si halali, pasta tunabaya magari tukiwasafirisha abroad. Maskini hali si hali, usiku halali. Anata maji ya kusafisha ko. School directors wanajitreat privately, na agenda ya wahusu. Private school teacher dozake anaziona reali ama nusu nusu. Story na deja vu, Judas bado anawapiga busu. Sina wera na stress na leo hadi na dos komitaro. Kwa mama pima ni na deni kibawe na zalipia mte wake karo. Tunalisha vitambi ndani ya koti, wameshiba designer hata wawezi kula njaro. Kraya mwananchi ya waski. But anyways, unadai kufunza deaf listening skills, unadai kuchoku samaki na maji ndani ya gills. Success. Success. Auski kuna yule alifurushwa bila notice. Ofisadi wanatoa rushwa kubendlo kwa koti. Mtoichwa amefukuzwa na madhea na bills za hosi. Inabidi mtoe amefunzwa kusimama na magoti. Begas mchana kutwa, doa zifiki noti. Njaa ina umadi kichwa, tumbo ina play beat za motive. Stone na dream kuwa song kwa kibel castles in the air. Niri ni smoke kidogo, niwe high kushinda fair. Graduate kukosa jobo, siwaga ni unfair. Ni kama maisha inacheza chobo, na watu iwa chekechea. Base tunadoze njaa, siwanga mbogi ya ngori. Machungwa appetizer, main meal tunakula story. Wakinyo breko, kapia ketepati. Suna kunyo neno, na reality. Najua running mouth haiwezi vunja rekodi ya kemboe. Vitendo vya gizani onekana mchana tofunike na kikoe. Washamba siwa mashinani tu, tembea city, uone. Pocket Bibles wa replace na CD, usikonde. Success wa connections na CBD, usingoje. Currency image, picha za wanyama replace na wanyama. Wamekladi na linen, wamenyonga tie, utadhani ngombe na kamba. Sina assurance ya usalama, unfortunate beshte na adui wanafanana. Wasi wana kufanjaa, nowadays God ajaandaa mana. Yuto na bibu ufala na badaya wanaandamana. Neighbor kidiscuss venye soap imeisha. Si watu na radio ya kusikiza ads za soap kageisha. Sikiza stakato ya gunshots, mtu ya shadai, safari elisha die. Kuna yula nasifu BBI, na Jabil Bridges na DCI. Na ukibonga tu, sunajua nini ita happen. But mi uropokwa tu, na kostera ka Bin Laden. MP wangu Simoni, ana schedule tight ka Bikra. Doza uma mesosi, ni dictator ka Hitler. Maskini hoe hae, ni utajiri ya jemusha. Kwenye kia usistupe mawe, kuna madhana zichemusha. Nishaanza kwa draft, sina imani na rafiki. Ni angu na unanipa half, mbona unanafiki. Pride yangu imejikavu, kani haki na sadiki. Rights zangu na deserve, si mindo mstahiki. Yeah, mindo mstahiki. Ikawa nikakosa hata senti, nikawa najificha. Gari ndogo hadi benzi, zikawa zanipita. Naomba nisipaniki wewe, nipate kiwewe. Oh, naomba nisipaniki wewe, nipate kiwewe.
Oh.